Mjambo wanafunzi, karibu katika somo la Kiswahili, gredi ya kwanza. Jina langu ni B. Maximila. Karibuni. Somo letu la Kiswahili la leo tunaenda kuangazia mwili wangu, lakini ningependa kwanza tuanze na silabi. Tuone jinsi neno linapatikana kutokana na silabi. Tunapata kwa mfano, neno na uambiwa uandike ikuwe kama neno. Lazima usikutanishe hili liwe neno kamili. La pili, tuna to. To na to ni silabi. Haya yote ni silabi. Sasa unaweza kuandika neno kwa kuunganisha zote ili liweze kuwa neno, na kwa hivyo tunapata neno mtoto. Tunapata neno mtoto. Lingine ni mwalimu. Wali na mu ni silabi. Kwa hivyo tunaweza unganisha hizi silabi ili tupate neno mwalimu. Neno linakuja mwalimu. Kwa mfano, unaweza pewa swali, unaweza patana na sipata swali inasema ambatanisha silabi ama unganisha silabi. Kwa mfano, kama umeambatanishiwa neno kama kijana, neno, na swali liwe tenganisha neno liwe silabi. Tenganisha neno liwe silabi. Unaweza liandika kijana, neno, neno, haya ni silabi. Haya ni silabi, lakini haya ni maneno. Kwa hivyo, najua kwamba sasa unaweza tofautisha kati ya silabi na neno. Tuendelee katika somo letu la mwili wangu. Mwili wangu, wengi wenu wanajua sehemu mbalimbali za mwili zao. Kwa mfano, unaweza pewa kwamba utambue sehemu mbalimbali za mwili katika Kiswahili kwa katika umoja ama katika wingi. Kwa mfano, hili moja tunasema ni jicho. Sikiwa mbili ni macho. Mkono, mikono. Haya tunasema katika umoja na wingi. Tunapua, mapua katika wingi, jicho, macho, sikiwa mbili. Mkono, mikono, kichwa, fichwa, mguu, miku, sikio, masikio, sikio, mbili, masikio, uso, nyuso, mdomo, midomo, bega, mabega. Haya ni katika umoja na wingi. Kwa hivyo najua unaweza litofautisha na unaweza zitaja majina mbalimbali za sehemu za mwili. Sehemu za mwili pia unaweza liandika, unaweza chora umbo la mtu ambalo linapatikana katika kitabu cha Kiswahili gredi ya kwanza. Kuna mfano kadha wa kadha unaweza ziangazia. Tuangazie maumbo. Maumbo, kuna uwezekano kwamba unaweza ulizwa swali uchore maumbo mbalimbali na uweze kushinda kutofautisha ili ni umbo gani. Kwanza tuanze na umbo rahisi sana. Umbo letu ni duara. Duara. Inakaa kama mpira, ni duara. Umbo la pili ni pembe tatu. Pembe tatu. Kwa sababu unaziona hizi pembe tatu. Pembe tatu, la tatu ni mstatili. Hili ni mstatili. Hili ni mstatili. Hali ni maumbo ambayo tunaenda kurejelea katika gredi ya kwanza. Somo letu limefika mwisho. Nawashukuru sana kwa kutazama na kuelewa. Shukrani.